Mimi sina sauti katika hii Kenya. Mimi ni mtu ya kusikiza ground. Mimi nasikiza ground. Ukisikia kitu ninasema, ni ile ground inafanya nini? Ni ile ground inasema. Na mimi kama Rigathi Gachagua sina sauti yangu. Mimi naongea kwa niaba. Mimi naongeaga kwa niaba. Na ukisikia nimechukua msimamo fulani, iko watu wengi sana nyuma yangu wananiambia msimamo ni huo. Jana ama Wednesday nikimalizia, nilishtuka sana. Wewe umekuwa mbunge. Huyu Basu tumekaa naye, tumekuwa wabunge kwa muda. Kulingana na standing order number 87 of National Assembly standing orders, the standing orders of National Assembly does not allow your conduct or any other person to be discussed without a substantive motion. Mimi nataka niulize Kimani Ichung'wah, akuheshimu? Akuheshimu? Awache madharau. Tunaona hata akisalamia rais anaweka mkono kwa mfuko. Huyo anatakana kunyoroshwa viboko. Kama kunyoroshwa kwa primary, sisi wengine tutanyorosha yeye. Kwa sababu bunge haiwezi kutumika kutusi naibu wa rais, na hatutakubali. Hata mimi kitu nashangaza ni Speaker Wetangula ambaye ni wakili. Anakubaliaje wewe utusiwe ndani ya bunge? Kama wanataka kubatusi, wakuje tutusiane hapa wananchi wakiona kuliko huko bunge. Na your excellency, ni vile mimi si member of National Assembly, nikepita na mess, hiyo bunge ivunjike. Na mimi mwili ya Basu, nataka uanze kutumia hii mwili yako vizuri. Wewe ungeenda na mess bwana. Hapana, wacha siku ingine. Na mimi your excellency, the deputy president, huyu Kimani Ichung'wah ambaye wewe na rais nilikuwa mkimpea majority leader, hana asante? Yaani hana asante, anaanza kutusiana na nyinyi ndio mlimpea kwa majority leader? Kwani madharao nyinyi mmetuma ya dharau naibu wa rais? Mmemtuma? Hata your excellency anapeana list kwa speaker kwa ile majina ya kukutusi. Wale wabunge wengi ambao wako nyuma yako na rais hawakupea nafasi kuongea. Mimi I'm putting notice kwa hawa. Na mimi nataka nimwambie Speaker Wetangula aendeshe bunge on the cloth of neutrality. Hatutakubali naibu wa rais atusiwe ikiwa ndani ya bunge ama nje ya bunge. Na pia si hawa wabunge vijana, mimi ni kijana kama hawa. Lakini vile nililelewa naibu wa rais, nililelewa niheshimu wazazi na niheshimu watu wangu wakubwa. Kwa sababu kuna msemo inasema, ule mzee ameketi chini ya kiti anaona mbali kuliko ule kijana ako juu ya miti. Nataka niulize hawa vijana wenzangu tukome. Na mimi your excellency the deputy president, unajua mimi ni villager. Labda mimi nililelewa kivingine. Kwa sababu hata kama baba yako na mama yako wako na mambo yao na mambo yao inaendelea, wewe kama mtoto hautarajiwi kuingilia. Utalaaniwa. Na mimi nataka niseme penye natoka. Ukiona mtu akitusi mama yako, next hata tusi watoto, ataanza kutusi baba. Na hatutakubali Kenya hii ifanyike na hawa vijana wataingiza. Na ndio naunga mkono 2027 waende wapi? Waende wapi? Na pia ukufanya makosa kusema tutumie principle of equity. Sisi Senate kulingana na katiba ndio tunagawa pesa. Wakati tulikuwa na we last session, tulipigana karibu miezi 8, karibu 6 weeks kuhakikisha kama hapa Kasarani iko watu wengi, lazima wapewe pesa ya kutosha kufanya maendeleo. Pia kule Northern Kenya wapewe pesa yao. What you are just saying in simple terms is kila mtu apewe haki yake. Ausemi mtoto mwingine anyang'anywe apewe mtoto mwingine. Kana na naibu wa rais. Aya, mmefurahi kwa rais kututembelea siku ya leo? Muna raha? Lakini mjue kuna jambo moja ambayo imetukera sana. Kuna vijana wetu
wamekuwa watu wa kutumika. Watu wanaenda kwa bunge ndani ya bunge kutukana naibu wa rais. Mungetaka hiyo tabia iendelee? Utamwambia Kimani Waisongo namna gani? Mwambie Kimani Waisongo namna gani? Na akisimba afanya nini? Akisimba afunika tumbo. Si namna hiyo? Namba ile chungu mzima. Nairobi kodi inarokotwa. Nairobi mabarabara zetu ziangaliwe. Nairobi mnaiyo wazangu. Kwa hivyo naibu wa rais, ukienda kubuka, sisi kama Nairobi kilio yetu ni maendeleo, na tuwate kuwetwa kama wale watu walitajirika. Sisi sio matajiri wote, sisi ni mahasura na bado tuna iletu haraka iwezekanavyo, tusonge mbele. Kama kontrakta amesidwa na barabara, angolewe, tuletewe kontrakta wa kazi. Asanteni wazangu, Mungu awabariki. Kasarani oye! Ruai oye! Kijiji oye! Serikali oye! Tumefurahi kufika hapa Ruai. Mimi nataka niko na jambo moja tu. Nataka nimwambie Kimani Ichung'wah na wale vibaraka yao waache kumutusi naibu wa rais. Ukitusi Regeje, umetusi rais. Ni namna hiyo? Si muliona huyo kijana ana discipline? Muliona jana akisalamia rais ameweka mkono kwako? Si hiyo ni madharau? Si hiyo ni kiburi? Na tunaona anaharibu bunge, si ndio? Mbona anaenda kutumia bunge kutusi naibu wa rais? Tunamwambia angole. Mimi nataka niwaambie mbunge hawa wale majority, huyo majority ameleta ubadhuri, ameleta madharao na matusi, angolewe mara moja. Huyu Rikiji tumwone mheshimu sana. Yeye ni kiongozi wa afike Mount Kenya, afike Northern Back Rift Valley. Hata pale Rift Valley tumono yeye na rais. Na msijali na huyo kijana anapiga kelele. Huyo kila kitu ni fake except meno yake. Alafu nimesikia mko na shida ya barabara. Huyo Murkomen anatibu anatusi naibu wa rais na kumbe hajaunda barabara hapa. Tunamwambia barabara, si ndio? Nyenye watu wa Ruai mko nyuma naibu rais na rais. Waacha nione kwa mkono, nione. Yetu. Vile wewe Rikiji, na president mulituambia pale Nairobi Westlands kuwa tuwaheshimu. Na unajua penye natoka kwa sababu mimi ni villager. Natoka village inaitwa Nandi huko. Mbize tumeambiwa kwamba ule mzee anaketi kwa kiti anaona mbali kuliko ule kijana ako juu ya miti. Sina namna hiyo? Na mimi najua ya kwamba ule mtu ameanza kutusi mama yako, ataanza kutusi watoto, ataanza kutusi tisa vijana. Sina namna hiyo? Najua wako pale Kikuyu saa hii. Naibu wa rais, mwambia siku zao zimei. Na 2027 tutawanyorosha viboko ya kwenda wapi? Waende wapi? Na wakule ile wako pole pole. Wasikule watapiki raia. Raia lazima mheshimiwe, mupate soko hapa, mupate barabara, mupate maji. Ni namna hiyo? Munamwambia rais? Munaombeombea naibu wa rais?
Na leo ni mzuri tukukumbushe kwamba ukisikia tukisema ugavi wa pesa, Nairobi kuna sehemu zinahitaji maendeleo kama jana. Na sehemu ya resources zile ambazo zinaenda kwingine. Na tungetaka kusema ili watoto wetu Nairobi wapate mahali ya kusomea. Watoto wetu Nairobi atabako Nairobi. Yangu ni kusema mambo ya kugavi. Na hawa Nairobi wanajisikia ni wale wanaitwa wa Nairobi walio Thank you.